Lazma Kashike. Sawa sawa. Unasikiliza 89.9 Busia Boda FM. Kwa habari za kina za Busia County, sikiza BB Radio Busia Boda FM. Muktasari wa habari za Busia Boda FM. Ni saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo mpenzi msikilizaji, karibu kwa muhtasari awamu ya saa 5. Jina langu ni Collins Imito. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amempongeza rais mteule wa Malawi Profesa Peter Mutharika kwa kuibuka mshindi katika uchaguzi wa urais uliomalizika hivi punde. Akizungumza leo katika mtandao wake wa X, Gachagua ametaja ushindi wa Mutharika kama taarifa kwa bara Afrika kwamba kura inaweza tu kuondoa uongozi wa adhabu. Nayo mamlaka ya kukusanya ushuru KRA imedokeza kuwa imeondoa baadhi ya taratibu na vikwazo vya ushuru na kuendesha biashara ili kuweza kupunguza gharama ya biashara. Akizungumza huko Mombasa katika kikao na baadhi ya vijana na wafanyabiashara, kaimu kamishna wa biashara ndogo George Obel amesema KRA inalenga kuondoa vikwazo zaidi ili kutoa fursa zaidi kwa vijana kufanya biashara. Wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Busia wameshauriwa kujiepusha na unywaji wa pombe kupindukia na matumizi ya dawa ya kulevya ili kupunguza ajali za barabarani ambazo husababishwa na ulevi. Afisa wa mamlaka ya kupambana na vileo na mihadharati na kada kaunti ya Busia Wekesa Zeka amesema wahudumu wa bodaboda wa Busia wameathirika pakubwa kutokana na kuwepo kwa pombe haramu kutoka taifa jirani la Uganda ambayo imewaathiri hata kiafya. Akiongeza kuwa watazidi kuhamasisha kuhusu athari hizo. Kaunti ya Busia haswa wanabodaboda wanaathirika sana kwa sababu wengi wako na access ya pombe ambazo ziko cheap kupata, pombe kama vile chang'aa, na pia wako na access kwa pombe ambazo zinatoka nchini Uganda, illicit brews na counterfeit brews. Na saa zingine unaona wanabodaboda wanazitumia wakiwa kazini. Hilo jambo huwa linachangia ajali za barabara, madhara mengine. Kwa leo na kwa sasa kama shirika la NACADA, interventions in the sector ya bodaboda ni prevention. So tunawahamasisha jinsi ya kujikinga wao wenyewe kutoka kwa matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya. Tumewajulisha pia jinsi ambao wale wako na uraibu wanaweza access rehabilitation services ambazo ni chache kwenye hii county lakini ziko. Wahudumu wa bodaboda kutoka kaunti hii wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa muungano wao Charles Barasa Juma na William Wanyama Ndagwa wamekiri kuwepo kwa tatizo hilo miongoni mwao na kuwahimiza wenzao kuzingatia ushauri wa mamlaka ya NACADA kwa manufaa yao na familia zao. Lakini upande wa kutumia naye wengi wao wanatumia, lakini unajua mtu kutumia hizo vitu ni changamoto kubwa zaidi kwa ukiuliza mtu ati nataka kutoa stress. Sisi kama wanabodaboda tumekuwa tumeathirika zaidi na mambo ya madawa za kulevya na pombe, na tunafurahi ya kwamba hata tumepata nafasi pia kukutana na watu wa NACADA na wakatuambia athari na madhara yote ya madawa za kulevya, na kama sekta ya bodaboda tunaenda kuimplement hiyo kitu na
kuensure ya kwamba our members wana abstain totally kutumia hayo madawa, kwa sababu kutumia pombe na madawa imesababisha ajali mingi mjini Busia na hata in larger Busia County. Naamini kwamba wanabodaboda wenzangu tayari hilo ni jambo wanaenda kutekeleza ili tujiepushe na hizi pombe zenye zinauzwa bei rahisi ama mihadarati kwa jumla. Na kwingineko, chama cha madereva wa matrela ya masafa marefu nchini kimelalamikia kuhangaishwa na madereva wa magari hayo katika vituo mbalimbali ya kupimia uzani kutoka Mombasa hadi kaunti ya Busia. Mara nyingi kuhangaishwa huko kukisababisha msongamano wa matrela na kutatiza shughuli za usafiri barabarani. Mwanahabari wetu Florence Nyapinda na habari hiyo kwa kina. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho David Chiroto Masinde amesema madereva huanza kuhangaishwa hatua chache kutoka Mombasa kwa kutakiwa kupima magari mara kadhaa. Hizi jambo ambazo tunalalamika kila mara katika barabara yetu tunapata. Sensa hii imewekwa pale kwa sababu ya kukanyaga gari ambayo imeshima dongo kundu inapita moja kwa moja. Amewalaumu maafisa katika vituo hivyo kwa kuzima mitambo ya kutambua magari kimakusudi. Ukikuja Weighbridge ya Webuye bado wanazima sensa, ambapo wanazima sensa hiyo hivi. Sababu unashika tu watu bure. Ukienda kufuatilia kitu ambacho hata haiko kwa system. Kwenye mahojiano ya kipekee na kituo hiki, mwenyekiti huyo kadhalika amewalaumu maafisa wa idara mbalimbali. Inatengenezwa. Jamu ya Malaba inatengenezwa na kwa inatengenezwa. Nilisikia mtu mmoja anasema kwamba wao wanatengeneza jamu ndio kiongozi anaenda kule hakunanga jamu. Mimi nataka ile gari ambayo ni ya KRA ambayo iko pale Malaba ambayo huwa kupita ikienda Uganda. Watu waambie hizo gari hao watu wamepatiwa mamlaka na nani kukosa hizo magari. Kama ni gari iende kwa line ipange line barabarani ili kupunguza visa vya ajali. Tena wakati wote hawaiti kufundisha madereva mambo na safety. Sasa wameachia kuingia barabarani right now. Wameingia madereva ambao hawajaendesha gari kubwa, wanaendesha gari dogo. Alafu yeye anasajili kwa sababu anataka dereva alipo mshahara kidogo, anaenda anachukua dereva ambaye anaweza lipa mshahara mdogo ambaye ametoka kwa matatu ama amekuwa anaendesha tuktuk, anamwambia nenda gari. Kwa sababu hiyo nayo inaleta accident. NTSA waenda waangalie hizo license ambayo amechukua license hiyo mwaka gani na alikuwa anafanya kazi gani. Wakishapata watajua kwamba huyu mtu alikuwa anaendesha gari hii kwa muda huu, hii alitokea wapi. Watashika watu ambao ndio wanafanya accident barabarani. Nikiripotia Busia Border Radio, naitwa Florence Nyapinda. Kufuatia tukio la baadhi ya vijana kuonekana wakidhalilisha bendera ya Kenya wakati wa mechi ya kirafiki baina ya Kenya Police na timu kutoka taifa la Somalia, sasa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameamuru Inspector General wa polisi Douglas Kanja kuwachukulia hatua watu waliokejeli bendera ya taifa weekend iliyopita. Inspector mkuu wa polisi Douglas Kanja akisema tayari watu waliohusika wanasakwa na polisi, huku balozi wa Somalia nchini Kenya ukiripotiwa kuomba msamaha kutokana na tukio hilo. Hatutakubali mtu yoyote iwe Mkenya ama mgeni kucheza na uhuru wetu na our symbols of national unity, including our national flag. So wananchi take the necessary legal kanyaka ama mnataka wageni wachezee by sweat and blood. I have already directed the DCI ya kwamba huyu mtu anakanyaga bendera yetu ya Kenya. Bendera ile ilipiganiwa hapa mpaka tukapata uhuru yetu. Directorate of Criminal Investigation is under direct instructions from the Inspector General, none other than Douglas Kanja Kirocho, that he must move with speed and efficiency. Unasikiliza 89.9 Busia Border FM. Kufikia hapo mpenzi msikilizaji, ndipo natamatisha muhtasari awamu ya saa 5. Awamu ya saa 6 nitarejea na muhtasari zaidi. Jina langu ni Collins Imito. Huo ndio mwisho wa muhtasari wa habari za Busia Border FM. Wizara ya Kilimo kaunti ya Bungoma